nena. Ni kweli neno mzuri ama ni kweli neno mbaya? Kila mtu atatoa hesabu. Kumbusha rafiki yako atatoa hesabu. Mwambie atatoa hesabu kwa kila neno lenye unanena. Ni kweli nzuri ama ni kweli mbaya? Uzuri ni kwamba hapa Kenya huwa tulipi ushuru kwa maneno yote tunaongea. Lakini ingekuwa tu tuwe tunashuru, wengine tungekuwa tumepunguza maneno kwa sababu tax yetu ingekuwa iko juu sana. Na pia ingekuwa imetusaidia kwa sababu sasa kwenye uchumi kwa hivi na unaongea maneno mengi, ungetusaidia pia uchumi wa Kenya ingerudi chini. Kwa hiyo uzuri tu ni kwamba hautoi ushuru kwa sababu ya hiyo. Lakini jua ya kwamba siku ile utasimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu utatoa hesabu. Bwana asifiwe. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Walimuteza. Kwa hivyo mateso yake ilitokana kwa ajili ya mandugu zake wakati ambao waliamua kumuuza Misri. Pia tutaona kama hadithi ya Penina na Ana. Tunaona kwamba ni Penina ambaye alikuwa analeta uchungu katika maisha ya Ana. Pia wale watu ninatembea nao ni wakuleta uchungu ndani yako ama ni watu ambao wataleta kudhabana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambao tunapitia mateso, ni nini ambacho tunastahili kufanya? Nilisema sitachukua muda mrefu, so it's like karibu tunamaliza. Wakati ambao unapitia katika mateso, ni vizuri ukapate kumgeukia Mungu ama ukapate kumgeukia Yesu. Bora kumgeukia Yesu. Tumesema kwamba mateso mengine huwa unapitia ili kusaidia kuwaencourage, kuwaingiza wale wengine ambao wanakuja nyuma. Tunaona kwamba Yesu mwenyewe alikuwa mtoto wa Mungu, lakini akapitia mateso katika maisha yake, akapitia dhiki katika maisha yake. Wakati ambao alikuwa ametoka kufunga, Ibilisi akakuja kujaribu. Na kumbuka hapa Biblia inasema kwamba ni Roho wa Mungu ambaye alimruhusu ili akapate kujaribiwa. Kwa hiyo pia sisi wakati ambapo tunajaribiwa, jambo la kwanza tujue Yesu alishajaribiwa na akashinda haya majaribu. Na sisi ni Wakristo pia, inafaa tufanye nini? Tujifunze kutoka kwake, kwa sababu juu sisi ni Wakristo, tunajifunza kutoka kwa Kristo ambaye aliyekuja mwanzoni wetu. Wao wanasema kwamba tujifunze kwa wale ambao walitutangulia. Kuna watu wengi ambao walipitia mateso katika maisha yao. Tunaomba brother John kuneza tuwekea Exodus 15:22-23. Tuone kile ambacho pia Musa alipitia wakati wa mateso yake. Kitabu cha Kutoka 15:22. Neno la Mungu linasema, so Moses brought Israel from the Red Sea. Then they went out into the wilderness of Shur, went 3 days in the wilderness and found no water. Now, when they came to Mara, they could not drink the water of Mara, for they were bitter. Therefore, the name of it was called Mara. 24. And the people against Moses, saying, what shall we drink? Tunaona katika Exodus. Neno la Mungu linaanza kutuambia kwamba hao wana wa Israeli katika in chapter 14 ya Exodus, hapo hivyo tuliona wakati ambao Musa alikuwa anawatoa katika nchi ya utumwa, walikuwa wanashangilia kabisa. Hadi ikafika in Exodus 15, kuna mahali ambapo Biblia alikuwa anawalii katika wimbo ya shukrani kwa yale mambo ambao Mungu alikuwa anawatendea katika maisha yao.
Christ, honor your father and mother. Ili muwe na maisha marefu. Wakati ambao unasababisha mzazi wako kulia, wakati ambao wewe unakuwa mzigo kwa mzazi wako, jua ya kwamba kuna baraka zozote zenye utapata, kwa sababu na unasababisha mzazi wako kuona nyumba yake kama ni mara. Bwana asifiwe. Kujifunza tukiwa watoto kuheshimu wazazi wetu, kuheshimu wale ambao wako kwa mamlaka juu yetu, ndio tupate baraka za Mungu. Kwa hivyo hivi tunaona ya kwamba wakati ambao walifika mara hawakukuwa na maji yoyote ya kukunywa. Pia wewe katika maisha yako, wakati kama huo, kila kitu ambacho unafanya kinaweza kuwa ni kigumu. Umejaribu biashara, imekuwa ni ngumu. Umejaribu kutafuta pesa za kulipa watoto wako, imekuwa ni ngumu. Kila kitu kimekuwa mbaya katika maisha yako. Kwa
katika wa, lakini kwa kuomba na kusali hoja za moyo na shukrani, hoja za moyo wako zitajulikana mbele za Mungu. Wakati ambao unapitia katika majaribio, kila ambacho inafaa ufanye, jambo la kwanza usikuwe na wasiwasi, kwa sababu wakati utakuwa na wasiwasi utaharibu kila kitu. Hata ile suluhu ambayo ungepata hautaipata tena, kwa sababu iko ushajao na wasiwasi ndani yako. Hakuna kitu ambacho kitatendeka, lakini anasema but in everything by prayer and supplication. Hicho ni kujirudia. Tusikuwe na wasiwasi. Let's not be troubled about the issues that we are going through. Tusikuwe troubled sababu ya yale maisha ambayo tunapitia. Lakini suluhu ni kwamba kila wakati tuombe na tukapeane shukrani zetu mbele za Mungu. Imagine kama unapitia hali ngumu na uanze kumwambia Mungu asante kwa sababu ya hii hali, kwa sababu najua kwamba utanifanyia njia kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuombe na tukuwe na shukrani. Tunapomalizia katika Isaya 43 tutasoma mstari wa kwanza na wa pili, kisha pia tutasoma mstari wa 18 na 19. Isaiah 43:1-2. But now thus says the Lord, who created you, O Jacob, and he formed you, O Israel, fear not, for I have redeemed you. I have called you by your name. You are mine. Mstari wa pili. Katika mstari wa kwanza tumeona hapo Mungu bado anatuambia kwamba tusikuwe na hofu ama tusiogope zile hali ambazo tunapitia, kwa sababu kuna wengine ambao walipitia hali kama hizo na hata walipitia hali ngumu. There's no shadow pressure na Abednego. Ni watu ambao pia tunaweza kujifunza kutoka kwao, kwa sababu wakati ambao walipitia hizo hali waliweza kumwamini Mungu. Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi. Maisha yako katika jina la Yesu Kristo. When you pass through the waters, I'll be with you. And through the rivers, they shall not overflow you. When you walk through the fire, you shall not be burned, nor shall the flames scorch you. Unaona, wakati ambao tunajifunza kulitegemea neno la Mungu, linafanyika uhai katika maisha yetu. Neno la Mungu linasema when you pass through the waters, kumaanisha kwamba hiyo maji iko lazima upitie ndani. Lakini Mungu amesema ya kwamba I do with you, nitakuwa na wewe katika hayo majumbeni. Katika saizi kukosa school fees, kuna wengine hawana rent, kuna wengine wakaomba hata wanashangaa wataenda kukula nini. Lakini Mungu amesema ya kwamba yuko pamoja na sisi. Pia amesema if I will be with you and through the rivers they shall not overflow you. Mungu akishakupatia kikisho kama hili, unahitaji tena neno lingine kutoka kwa nani? Mungu mwenyewe ashakuhakikishia kwamba yuko pamoja na wewe. Hautachomeka hata katika moto, hautakuguza mahali popote. Kwani hivi tuzenyewe tunajifunza, tunaambiwa kwamba Shadraka, Meshaki na Abednego walipita katika moto na huo moto haikuchoma. Ukibaki peke yako ukianza kutafakari, wewe unaona kuna kaukweli ndani ama ni uongo? Kuna kaukweli ama uongo? Na mbona wewe tuache kwa moto wenyewe? Jinsi tulikuwa tunapewa mfano ya breakdown ukafikia hapo, lakini unakuwa na wasiwasi ndani yako. Kisha katika mstari wa 18, neno la Mungu nasema do not remember the former things, nor consider the things of old. 19. Behold, I do a new thing, now shall spring forth. Shall you not know it? I even make earth in the wilderness and rivers in the desert. Mungu atatenda jambo jipya katika hayo mateso ambayo unapitia ndani. Na amesema kwamba itachipuka. Kisha kwamba shall you not know it? Je, hautanijua? Atafanya hata njia nyikani na mito na mto katika jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Finally, hatimaye inafaa tujue kwamba we belong to God. Mungu ametukomboa katika hizo kazi zote. Katika moto Mungu atakuwa pamoja nasi.
Ningependa tu tumalizie katika mstari wa 1 Corinthians before that Isaiah 61 verse 3. Tuone pia hali nyingine ya Mungu juu ya maisha yetu. Isaiah 61 verse 3. Neno la Mungu linasema, "Console those who mourn in Zion, to give them tip for ashes, the oil of joy for mourning, the garment of praise, spirit of heaviness, that they may be called trees of gladness, the planting of the Lord, that he may be glorified." Wakati ambao tunapitia katika mateso, Mungu amekuchukuza katika hayo mateso. Na amesema kwamba wale waombolezao katika Zayuni, wale ambao wamevikwa ama wamejipaka majivu, Mungu akapata kuwatia mafuta ya faraja. Mungu akapata kuwapaka mafuta. Akapata kuwaletea furaha wale ambao wanaomboleza. Kwa hivyo katika dhiki yako siku ya leo, nataka usifikirie tena ni kama hiyo shida iko kwa maisha yako. Kwamba jinsi Mungu amesema kwamba anakupatia mafuta kwa wale ambao wanaomboleza. Wengine wako hapo tu wanaomboleza kwa sababu leo ni tarehe ngapi? 15 ama 14. Hawajalipa rent. Wamekaa hapo lakini hiyo tu mteso. Hiyo tu mawazo iko ndani yao. Jinsi nani kama landlord anakuja kuwadai. Neno la Mungu nasema kwamba the garment of the spirit of heaviness. Hiyo uzito ni kwa ndani yao. Mungu anakuja kukuondolea. Anakutaja machupia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hatimaye 1 Corinthians chapter 10 verse 13. Kisha tukapo tunamalizia hapo katika jina la Yesu Kristo. 1 Corinthians. No temptation have overtaken you, except such as is common to man. But God is faithful, who will not allow you to be tempted beyond what you can bear. Mtu wa Kiswahili, somewhere. But with the temptations will also make the way of escape that you may be able to bear it. Kuna mtu wa Kiswahili? Amen. Kuna wanyo wana Bible za Kiswahili kwa anaona ni kwamba kwenye Biblia inasema tu wanawake ni viumbe dhaifu.
mgavu. Atenda kwa mdaruni, ambayo mlami mefanya ni mpita hako. Kwa hivyo suwa nasema chi, oh, huyu mume wangu, ABC ni kichwa ngumu. Mungu alikupatia kwa sababu alijua, wewe, ndio utakuweza. Akapatia mtu mwingine, hangekuweza, ndio kwa sababu kwa na yeye, kwa Yesu asifiwe. Kwa hivyo, tusiwe tunalalamika, kwa sababu wetu, zile baraka zenye Mungu ametupatia, Bwana asifiwe. Kuna siku nyingine kulikuwa na mwanaume mwingine, bibi yake alikuwa mslendani. Kwa hivyo kuna wakati mwingine alikuwa anasema, unajua sisi wakati tunapiga stori, bibi yako hawezi kujua nyumba ni wapi, mbele ni wapi. Kwa sababu yeye ukiangalia ni mbele uko flat. Ukiangalia nyumba pia uko flat. Sasa ujui mbele ni wapi, nyumba ni wapi, unajua sisi tunamaanisha, sivyo? Kwa hivyo Mungu pia alitupatia mwanamke kwa sababu anajua ya kwamba wewe ndio utawezana na yeye. Angepatia mtu mwingine basi hangewezana na yeye. Kwa hivyo kwa zile baraka ambazo Mungu amekupatia, anakupatia kwa sababu anajua ni wewe ambaye unawezana nazo. Umesikia na kujamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Au watoto wenye tunaweka vichwa ngumu nini, Mungu alikupatia kwa sababu alijua wewe mwenyewe ndio unawezana nao. Akipatia mtu mwingine utapata, kwa sababu kila mtu akianza kuambia shida zake, anza kuambia mateso ambayo anapitia katika maisha yangu, utasema afadhali ni yangu. Mama yake alikuwa anasema siku moja tukuje na magunia, kila mtu akuje na gunia zake, ameweka hapo mateso yake, ameweka kila kitu ndani, alafu akwambie kwa hizi magunia zote chakula kiko sawa. Utakuwa unapita hivi unaangalia unaenda kwingine tena unaangalia, hatimaye utachukua gunia yako wewe mwenyewe kwa sababu umezoea, unajua penye huo unaenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sio nenda na watu wakicheka, unaanza kusema nikiheshimu maisha kama ya fulani, ujue yani washazoeshana hadi wakikosana ni fadhu kwao, hadi wakipitia dhiki ni kawaida, kwa sababu Biblia inasema kwamba such as is common to man. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata ukikuja uniambie hapo, wewe waambie mtu mwanangu amenifanya ABCD na yeye sasa amefanywa zaidi ya hiyo yako, anakuambia kwamba majaribu kama haya ni ya kawaida kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama mtaro kwa sana yako, kwa sababu kwa kisoko mwende, bado unarudi upande wa hali, bado ni sima
umestore mwingine kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Uliza rafiki yako kama kuna kitu umestore. Juzuwe wakati ukakuja kumwambia mtu nimepitia shida fulani. Hiyo ndio kitu inakutumia kukupiga vita nayo. Atakuwa anakwambia unapitia hali kama hii. Sasa huyo ataniambia hivi. Tuseme for example, mama Bishop kwa anapitia hali ngumu. Akuja hapa siku moja sasa Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hebu sisi hali zenye anapitia kwa maisha. Na imagine nafaa kuombe. Utakuwa na mama Lulu anasema ah ikiwa pia anapitia hapa hali kama hizo ataniambia nini? Bwana asifiwe. Shida zako, mateso yako, jifunze kuomba. Na Mungu ni mwaminifu, atakusaidia. Bwana asifiwe. Tuinue kwa miguu zetu katika jina la Yesu.